Mtazamaji wa Sam Top News TV, ningependa niweze kukuletea. Kumbuka kwamba mitihani ya kitaifa imeweza kutolewa kwa siku ya leo, ambayo ilikuwa inafaa kutolewa hapo jana siku ya Ijumaa, lakini ikaweza kutolewa siku ya leo Ijumamosi. Ningependa niweze kuwaletea wanafunzi ambao wameweza kupasi vizuri. Tukipata wanafunzi ambao ni top students in sub county, tukianzia wa kwanza ni Anthony Njuguna Muhoro ambaye ameweza kupata alama ya 84.63, akifuatiwa na Owino Eric 83.71, Karita Clinton ambaye aliweza kupata alama ya 81.49, Echeza Alukoti anakuwa ni mwanafunzi wa nne kwa sub county ambaye ameweza kupata 81.23, Frank Warugu Wagura ameweza kupata 79.4, Mulei Kelvin ameweza kupata 79.213, Dennis Mwamburi ameweza kupata 78.246. Ronald Kipkoech ameweza kupata 74.9. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kuna shule ambayo ameweza kutajwa kutoka upande wa Kisii ambayo inaitwa Nyakeori. Tunazidi kufuatilia taarifa za Nyakeori ili tuweze kukuletea, je, waliweza kupasi vizuri. Kumbuka hiyo ni shule kutoka upande wa Kisii ambapo ni Nyamira County. Tena ningeweza kukuambia mpenzi mtazamaji, kuna wale wanafunzi ambao waliweza kupata alama ya A plain Kenya nzima, wasichana wako 349 ambao wameweza kupata alama ya A plain, wavulana wakiwa ni 789 ambao wameweza kupata alama ya A plain. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba uliweza kufanya mtihani ama mtoto wako aliweza kufanya mtihani, nambari ambayo unaweza kutuma ili uweze kupata matokeo hayo ni 20076 ambayo inakata shilingi 25 ili uweze kupata matokeo yako. Kumbuka hii ni Sam Top News Media, usikose kusubscribe. Tunazidi kufuatilia kila kitu ili tuweze kukuletea. Kumbuka kwamba hiki ni kituo nambari moko hapa nchini Kenya ambapo tunazidi kukufuatilia. Na kwamba kumbuka kwamba mwanafunzi ambaye ameweza kutangulia Kenya nzima anaitwa Jariel Ndenda ambaye anatoka shule ya upili ya Mangu High School ambaye aliweza kupata 87.167, ndiye mwanafunzi bora zaidi hapa nchini kwa kuweza kupata hiyo alama. Kumbuka kwamba hiki ni kituo nambari moko Sam Top News Team Media. Tunazidi kufuatilia kila matukio, tunakuletea kwa makala yajayo.